Chukia wakikuyu umekalia mawe, mkikuyu aliamuka saa 11 anauza nyanya, amekaa kwa matope. Sikiza, ni opinion yangu, si nimesikia mtu akisema hapa, wakikuyu wanaumia. Si watu wanasema wakikuyu wanaumia. Jana kuna jamaa anachoma pale Kahawa West. Nilimwambia hii siasa ya ukabila tuache. Anafanya kazi ya welding. Nikamuuliza my brother, unasema saa hii muna support Ruto mtupanish. Wakikuyu waumie. Kutoka Januari umekuwa na customer wangapi? Akaniambia customer 99 kwa kitabu yake. Wajaruo ni wangapi? Wawili. Wakamba hakuna. Mujaruo ni wawili. Na Wakalenjin sijawahi hata ona kwa maisha yangu. Customer hao wengine wote ni nani? Ni Wakikuyu na Wakisii. Unanielewa? Goja, goja. Tuelewane. Tuelewane sasa. Hiyo ukabila mnaleta Kenya ndio itatumaliza. Ndio itatumaliza. Wacha nitetee Wakikuyu. Ukienda mochari saa hii, nani wengi? Ukienda chokora, nani wengi? Tuacheni ukabila. What we need is proper governance, accountability, tupigane na corruption, na hizo shida zote, nani, ndugu yangu, utakuja kuongea nikimaliza. Na hizo shida zote nimetaja, ziko na jina moja. William Ruto ndio shida ya Kenya. Gashogwa is not a decision maker. Hata akienda saa hii, hiyo shida muko naye mtabaki naye. Hata alikuwa nafaa kwenda last year. Hata Kindiki akikuja, Gashagu aingie. Hiyo ninawaashua. The problem we have in Kenya ni bad leadership, corruption, na kujigonga kifua ya jamaa fulani. Sasa ameanza kuhaya goons, waanza kukimbiza vijana. Juzi watu waliuawa. Uwa kila mtu umbwa ubaki peke yako.